This is the main entrance of high taxing hospital, which is fully hit by the water. Flood is totally damaged all the equipments. This is our reception. This is the main entrance. This is a waiting area, the pharmacy. This is our door. Everything is just broken. Wale ya posta, tangia saa 11 niko barabarani hapa. Hamna mwelekeo wowote kwamba nitatoka au sitatoka, lakini hali yenyewe ya posta ndio hiyo ndugu zangu. Hakufai. Posta hakufai, hakufai, hakufai. Hali ni mbaya sana ya posta hiyo. Niko posta hapa. Hakuendeki kokote. Watoto wachana nao, kama wanao kuendelea wewe. Watoto wa